Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Jesse Swahili Movies. Hii ni hadithi ya safari ya mwisho ya Chief Hassan. Kama bado hukufanikiwa kuangalia sehemu zilizopita, angalia kwenye chaneli yetu hapo. Na ili kupata update za video mpya, subscribe, washa kengele. Asante. Tuendelee. Wakiwa bado juu angani, giza lilianza kushuka taratibu. Usiku ulikuwa unaingia kwa utulivu mzito, kana kwamba msitu mzima ulikuwa unavuta pumzi. Jabiri akatazama chini na kuona nyumba moja tu ya udongo iliyojificha kati ya miti mikubwa ya kale. Mwanga hafifu ulitoka dirishani, ukionyesha kuwa mwenye nyumba alikuwa bado macho. Ndege mkubwa akapunguza kasi ya kuruka, mabawa yake yakikatiza hewa kwa upole. Akaanza kushuka taratibu, akizunguka eneo lile kana kwamba analiheshimu. Hapo ndipo ndege akasema kwa sauti ya chini, nyumba ya mzee tunayemfuata. Walitua chini kwa utulivu. Jabiri akashuka kutoka kwenye mabawa, moyo wake ukidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Mahali pale palikuwa kimya kupita kiasi, kana kwamba hata upepo uliogopa kuvunja ukimya. Mbele yao ilisimama nyumba moja tu ya zamani, imara, yenye mlango ambao uliochoka kwa miaka mingi. Ilionekana kuwa nyumba ya mtu aliyekuwa akiishi mbali na dunia ya kawaida. Ndege akamgeukia Jabiri na kusema kwa sauti ya onyo, kuwa na nidhamu. Huyu si mtu wa kuulizwa maswali mengi. Sikiliza zaidi kuliko kuzungumza. Wakaanza kutembea taratibu kuelekea mlangoni. Kila hatua Jabiri aliyopiga ilionekana kuwa nzito, si kwa uchovu, bali kwa uzito wa hatima iliyokuwa ikimsubiri. Walipofika karibu na mlango, haukugongwa. Mlango ulijifungua wenyewe taratibu. Mzee akasimama pale akiwa ameshika fimbo, macho yake yakitulia, lakini yakionyesha hekima ya miaka mingi. Alimtazama Jabiri kwa sekunde chache, kisha akamtazama ndege, kana kwamba wote aliwajua tayari. Akasema kwa sauti tulivu lakini yenye mamlaka, karibuni. Jabiri akahisi baridi ikipita mgongoni mwake. Alijua kuanzia hapo safari yake haikuwa ya kawaida tena. Walipoingia ndani, nyumba ilikuwa tulivu na yenye harufu ya mizizi ya kale. Mwanga hafifu wa taa ya mafuta uliangaza kuta za udongo zilizokuwa zimejaa alama zisizoeleweka. Moto mdogo uliwaka pembeni, ukitoa sauti ya kuni zikiteketea taratibu. Mzee akafunga mlango polepole, kisha akageuka. Akamwangalia Jabiri kwa macho yaliyopenya hadi ndani ya nafsi. Kaa, akasema kwa upole. Jabiri akakaa chini karibu na moto. Ndege mkubwa akapanda juu ya boriti la paa. Akanyamaza, kana kwamba hapa hata yeye alikuwa mgeni. Mzee akachukua bakuli la maji, akaleta karibu na Jabiri. Kabla huulizwa chochote, akasema, unywe. Safari ndefu huacha alama zisizoonekana. Jabiri akanywa kwa heshima. Maji yalikuwa baridi, yakamleta utulivu wa ajabu. Mzee akasema bila kuuliza jina, umetumwa? Jabiri akainua macho. Ndiyo, akajibu kwa sauti ya chini. Na baba yangu alinifundisha kutokataa nilipotumwa. Mzee akatikisa kichwa, kana kwamba amesikia jibu alilokuwa akilijua tayari. Chief Hassan hakuwa mtu wa kawaida, akasema. Aliwaokoa wengi kwa wema wake, lakini wema huo huo ulimweka kwenye hatari. Moto ukapasuka kidogo. Ndege akapepesa mabawa kwa wasiwasi. Mzee akasogea karibu na Jabiri, akamshika mkono. Kabla ya alfajiri lazima nijue jambo moja, akasema kwa uzito. Je, uko tayari kupoteza yote ili kulinda heshima ya baba yako? Jabiri hakujibu mara moja. Akakumbuka uso wa baba yake, maneno yake ya mwisho, na damu iliyomwagika bila haki. Akapumua kwa kina. Niko tayari, akasema. Mzee akasimama, akachukua mfuko mdogo wa ngozi kutoka juu ya rafu. Basi pumzika,
Akasema, usiku huu utaota. Ndoto hiyo itakuonyesha sehemu ya njia. Mzee akazima taa taratibu. Giza likachukua nafasi, isipokuwa mwanga wa moto uliobaki ukipepesa. Nje upepo ulivuma. Ndani Jabiri akalala, akijua asubuhi haitakuwa ya kawaida. Usiku huo Jabiri alilala usingizi mzito kuliko yote aliyowahi kupata. Ndani ya usingizi wake akaota ndoto isiyo ya kawaida, ndoto iliyomtikisa hadi rohoni. Alijiona akisimama katikati ya njia mbili. Njia moja ilikuwa imejaa mwanga, lakini ilionekana ndefu na yenye majeraha. Njia ya pili ilikuwa ya giza, fupi, lakini damu ilitiririka chini yake. Mbali kidogo aliona taji likianguka kutoka juu, likipasuka vipande vipande. Kisha akaisikia sauti ya baba yake ikisema kwa sauti nzito, chagua kwa dhamiri, si kwa hasira. Jabiri akashtuka usingizini, jasho likimtoka. Alfajiri ilikuwa imeanza kuingia. Alipotoka nje, akamkuta mzee tayari amekaa karibu na moto, kana kwamba hakulala kabisa. Jabiri akamkaribia kwa haraka. Mzee, kuna ndoto nimeota, Jabiri akaanza kusema. Mzee akainua mkono haraka na kusema kwa sauti ya amri lakini ya upole, nyamaza, usimwambie mtu ndoto hiyo. Jabiri akanyamaza ghafla. Huo ndio utabiri. Mzee akaongeza, ndoto ikisemwa mapema, nguvu yake hupotea. Mzee alikuwa ameshika bakuli la dawa lenye maji mazito yaliyokuwa yakitoa harufu ya mizizi na majani ya kale. Kaa chini, mzee akamwambia. Jabiri akakaa kimya, macho yake akiwa makini. Mzee akamwagia dawa ile mikononi na kifuani mwa Jabiri, akisema kwa sauti ya polepole lakini nzito, wewe ndiye uliyekuwa unasubiriwa. Jabiri akainua macho kwa mshangao.